Ebana, bado tupo hapa Maisara katika sherehe za kumpongeza makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Of course tupo na moja kati ya dancers ambao kwa sasa hivi ukizungumzia madensa hapa Tanzania huwezi kukosa kumtaja. Anaitwa Bajuni H. Bajuni. Bwana brother, mambo vipi? Fresh kabisa bro. Kama kawaida. Karibu Zanzibar. Asante sana. Hivi hii inakuwa ni mara ngapi kukanyaga ardhi hapa Zanzibar? Kwa mwaka huu. Mimi hapa nyumbani. Ukiacha nikikuja kila mara, mimi hapa nyumbani. Kuperform show kama hivi? Ni mara nyingi sasa. Mimi toka 2014 mpaka leo ndo tunakuja hapa kila mwaka na kila mwaka watu kwa sai na tukikosa baada mwaka mmoja, lakini mwaka unaofuata ndo tunakuwa hivi. Kila mara nyingi, sio mara moja mara mbili. Tumewaandalia nini wa Zanzibar? Tumewaandalia vitu vingi special kwa ajili ya yao, lakini kidogo naona kwenye upande wa stage tofauti tunategemea. So hatujui tutapinduka vipi, kwa tupo kwenye kuangalia tutapinduka vipi mali tuwafurahishe watu.